easy. Kama ilivyo kawaida, ndani ya channel hii tunajifunza mambo mbalimbali ikiwemo jinsi ya kuweza kutengeneza pesa kupitia njia ya mtandao. Basi ile siku tulioitegemea na tulioisubiri ndio hii hapa. Kwa hiyo application ile mpya na ile website mpya ambayo nilizungumzia katika video iliyopita tayari imeshatoka. Kwa hiyo chukua linki kwenye description ili uwe wa kwanza kuweza kupiga pesa kupitia application hii, bado ni mpya kabisa. Kwa hiyo tazama video hii ili uweze kujua jinsi gani ya kuweza kutengeneza free account yako. Ukiingia utakutana na fomu ambayo ina muonekano huu. Wanakwenda kuonyesha jinsi ya kuweza kujiunga na website hii. Okay? Then sehemu hii ya kwanza utajaza namba zako hapa. Namba utatumia namba ya mtandao wote, Airtel, Vodacom, Tigo, mtandao wote unaweza kutumia. Then baada ya kuingiza namba yako hapo utaklik sehemu hii obtain. Kwa hiyo kuna SMS verification code utatumiwa, then zile kodi utaziingiza kwenye nafasi hiyo hapo. Hatua inayofuata utajaza password zako hapa. Password ziwe kuanzia namba 6 na kuendelea, isiwe chini ya namba 6. Baada ya hapo utazirudia zile password hapa. Then kitu kingine unachotakiwa kufanya ni kuweza kujaza fund password. Password za kuweza kutolea pesa utaziingiza sehemu hiyo, na password hizo ziwe tarakimu kuanzia 6. Okay? Then please invitation code huna haja ya kuiweka, hii itakuja automatic baada ya kuclick link iliyoko kwenye description, itakuja yenyewe moja kwa moja. Then click sehemu hii iliyoandikwa sign up. Baada ya hapo utakuwa umemaliza usajili wako. Then nitaenda kulogin ili uweze kuona ndani ipokoje. Okay? Just wait and see. Then baada ya kuweza kuingia hapo ndani, ukisha login utaona muonekano wenyewe unavyoonekana uko namna hii. Kwa hiyo available balance unaiona hapo ni shilingi 10,600. Okay? Shilingi 10,600, hiyo ni available balance ambayo ipo. Today's earning haijawekwa accumulated income. Okay? Then nataka nikakuonyesha kwenye VIP center hapa. Utakapojiunga tu utakuwa VIP 0 ambao ni shilingi 5,000. Unatakiwa uweke shilingi 5,000 kwenye VIP 0 energy battery. Then kila siku kwenye VIP 0 utakuwa unaingiza shilingi 166 per day. Lakini ukiwa VIP 1, VIP 1 balance yake ni shilingi 10,000 tukianzio cha chini kabisa, shilingi 10,000. Lakini kila siku utapata commission ya shilingi 560. Kila siku shilingi 560. Tusogee kidogo kwenye VIP 2. Okay? Kwa platform hii ni ya uhakika na ni ya maana, alafu platform hii imeanza leo, kwa unaweza ukapiga pesa ya kutosha. Kwa hiyo ukiwa VIP 2, minimum balance au kiasi cha kuweka ni shilingi 30,000, lakini commission yako kila siku ni shilingi 1,760 kwa kila siku. Kwa kila siku unapata shilingi 1,760. Ukiwa VIP 3, commission ni shilingi 100,000 minimum investment, then kila siku unapata shilingi 6,000. Kwa hiyo ukiweka 100,000 kila siku utapata shilingi 6,000. Na ukienda VIP 4, angalia VIP 4. VIP 4 unatakiwa uweke shilingi 200,000, then faida ni 12,000 kila siku. VIP 5 unatakiwa uweke 500,000, commission ni shilingi 32,000 kila siku. Kwa mpaka hapo nadhani tumeelewana. VIP 6 utaweka 1,000,000, commission ni 64,500. VIP 7 utaweka 2,000,000, commission shilingi 100,000, 33,333 kwa siku. Okay? Kwa hiyo mpaka hapo nadhani tutakuwa tumeona. VIP ngapi? 8 bado haijatoka hiyo VIP. Then kitu kingine ni activity ambayo ipo kwa sasa. Nataka nikakuonyeshe activity ambayo ipo kwa sasa. Kwa hiyo reward. Ukiinvite unapata shilingi 200 kwa invitation moja. Kwa hiyo akijiunga mtu mmoja unapata commission ya shilingi 200. Okay? Jiunga mtu mmoja utapata hiyo invitation list. Let me show you. Okay? Kama unavyoona mpaka muda huu
tayari wamejisajili watu watatu kupitia linki yangu. Kwa hiyo watu watatu wamejisajili lakini bado hawajaweka hela. Then unaona hapa commission tayari nimeshapata shilingi 600 kwa watu kujiunga, lakini team recharge hakuna ile recharge, maana ndo sasa hivi tumeanza. Okay, level 1 quantity 3, level 2, level 1 income hamna, level 1 charge hamna. Kwa hiyo kuna level 1, kuna level 2, kuna level 3. Team size utakuwa unaiona hapo kwenye okay. Then baada ya hapo kuna sehemu hii iliyoandikwa invite. Sehemu hii iliyoandikwa invite ndo kama unavyoona, link yako utaikuta sehemu hii hapa, utakuta invitation yako, link hapo. Unachotakiwa kufanya ni kuicopy hiyo invitation link. Team size yako utakuwa unaiona sehemu hii, na commission au revenue ulioipata utaiona sehemu hiyo. Okay, gelia level 2 team, gelia level 3 team, invite reward, invitation number 3, reward bonus 600 tayari nimeshaipata. Kwa hiyo invite friend to become members VIP 1, VIP 2, VIP 3 utakuwa unapata commission mpaka 15%. Okay, then kuja kwenye team. Ukija kwenye team utaona team size yako hapo kama jinsi nilivyoonyesha mwanzo, lakini kwenye account hapa kwenye mine utaona commission ambayo utakuwa nayo. Kwa hiyo kama jinsi unavyoona mimi nimeweka shilingi 30,000, nipo VIP 2. Kama jinsi unavyoona balance ni hii hapa ambayo ipo. Lakini kitu kingine ambacho sasa nataka nikakuonyeshe ni platform rules. Okay, tuangalie platform rules kama jinsi ilivyo hapa, na hoja nipige screenshot kabisa ili iwe rahisi kuweza kupata posters hiyo hapo. Okay, then asa product income statement ndo kama ilivyo, product grade, product price, daily income na team commission. Kwa level 0 commission ni 6%, kwa level 1 3% na 1%. Ni VIP 1 commission ni 7%, 3%, 1%. VIP 2 commission ni 8%, 3%, 2%. VIP 3 commission ni 9%, 4% na 2%. VIP 4 kama jinsi unavyoona hapo. Kwa hiyo tayari utakuwa umeelewa buy VIP to start earning money. Kwa hiyo ndo kama hivyo, make money by inviting task. Kwa hizi zote kama jinsi inavyoonekana, basi nikakuonyesha kitu kingine hapa cha kuweza kufanya ni app introduction. Nitakuonyesha kila kitu hapa. App hii imeanza leo na ni app ambayo ni ya uhakika. Okay, application hii unaweza ukatengeneza pesa kwa njia mbalimbali katika application hii, kwa njia mbalimbali ikiwemo kualika watu na pia kuweka pesa au about us. Leta tuangalie about us. Kwa hiyo about us, Ngida Times New Energy Technology Company was established in 2011 with stock code of FIO. The company is headquartered in Ngere, Fujian and has branches in Munich, Beijing, Shanghai, German na maeneo mengine mbalimbali duniani, lakini kwa sasa ipo Tanzania hapo. Okay, watakoperate kama hivyo. Kwa sasa nikakuonyesha kitu kingine ni jinsi ya kuweza kurecharge. Change password iko hapa, change payment password utachange hapo. Bank account, kwa hiyo nataka nikuonyeshe jinsi ya kuweza kuweka kadi yako ya benki, au kama unatumia USDT pia nitakuonyesha sehemu hii. Kwa kadi ya benki uta click sehemu hiyo, then gusa sehemu hii iliyowekwa jumlisha hapa, click sehemu hii. Baada ya kuklik hapo utatakiwa kujaza namba, utatakiwa kujaza jina la usajili iliyopo kwenye line yako ya simu hapo, then weka namba yako ya simu hapo, afu click add. Okay, kwa hiyo naenda kukuonyesha kwa mfano kama mimi, ngoja nitakuonyesha hapo. Okay,
Kwa hiyo unachotakiwa sasa kufanya hapo, kitu kingine ni jinsi ya kuweza kudownload app. Kwa hiyo kudownload application, click sehemu hii ya download, utaenda moja kwa moja kudownload application. Kwa hiyo sasa nikakuonyesha jinsi ya kuweza kurecharge. Click sehemu hii iliyoandikwa recharge. Okay. Kurecharge, basi unachotakiwa sasa kufanya, utachagua kiasi ambacho unataka kurecharge hapo. Recharge channel hiyo online, pay, recharge now. Kwa hiyo kurecharge, utarecharge kwa kutumia njia ya USDT au pay. Utachagua kiasi ambacho unataka kurecharge, kama ni shilingi 10,000. Okay, 1 shillings. 1 shillings is equal to 0.00 U. Kwa hiyo 10,000 ni sawasawa na 4.3 U, 4.3 USDT. Okay, hiyo U ni USDT. Kwa hiyo utachagua kiasi ambacho unataka kurecharge, labda ni 10,000. Uta click hapo 10,000, then click recharge now. Order created successfully, skipping to cash sheet. Kwa kurecharge, ngoja tuone jinsi gani ambavyo unatakiwa ukarecharge. Kwa hiyo utaona hapa, utachagua njia za kuweza kurecharge. Choose the operator. Kwa hiyo operator naona za kuweza kurecharge ziko mbili. Kwa hiyo kuna Airtel Money, alafu kuna Tigo kurecharge. Kwa hiyo utachagua moja kati ya hizo ambapo unataka kurecharge. Okay, then baada ya hapo click confirm. Utachagua njia yako moja kati ya hiyo, kati ya Airtel Money na Tigo Pesa utachagua moja. Then kitu kingine sasa nataka nikakuonyeshe. Ngoja nikakuonyeshe kitu kimoja. Recharge. Do not use previous saved account to pay. Do not use the previously saved account to pay, and do not make repeated payment. The minimum deposit amount is this one. If the payment is successful but the account balance has not been reflected for a long time, please contact customer service. The USDT exchange is updated daily. Kwa hiyo tuendelee kusubiri. Then withdraw. Sehemu ya muhimu kabisa ni sehemu ya withdraw. Nataka nikupeleke sehemu ya withdraw. Kama jinsi unavyoona hapo, balance unaiona hapo 10,800. Then withdraw channel TRC20 online. Kwa hiyo mimi nitachagua pay na withdraw 10,000. Kwa hiyo kama na withdraw 10,000, sehemu hii hapa nitakuja kuweka password zangu hapo. Nitaingiza password zangu hapo. Baada ya kuweza kuingiza password zangu namna hiyo, nita click sasa submit. The minimum withdrawal amount is this one. The withdrawal time is from Monday to Sunday, saa 4 mpaka saa 12 jioni. Only one withdrawal per day is allowed. Cash withdrawal arrive time 1 hour for bank card withdrawal, 10 minutes for USDT withdrawal. Cash withdrawal tax. The cash withdrawal tax for users using bank card is 10%. Withdrawal tax on here withdrawal is 10. If the withdrawal failed, please check whether the bank account information is filled correctly and then withdraw again. Okay, kwa hiyo hapo na click submit. Okay, please select bank card. Sijaweka bank card. Kwa hiyo sasa naenda kuselect bank card. Nikakuonyesha namna ya kuweza kuadd bank card pale. Okay, kwa hiyo namna hii naenda kuweka bank card hapa. Nitaingiza jina like this. Hapa nitaweka namba zangu za simu ambazo ni 07 07 45 86 47 17, alafu nita add namna hii. Hapo tayari unaona success. Then kama jinsi unavyoona tayari kadi yangu imeshawekwa. Kwa narudi sasa kule kwenye withdraw ili nikakuonyeshe ni jinsi gani ambavyo unaweza withdraw pesa zako. Okay, unakuja hapa, nimechoose hiyo. Kwa nakuja kuweka password zangu hapo. Kwa hiyo
Baada ya kuweza kuweka password zangu, unaona hapa visa ni safari 0745864717 na submit sasa withdraw yangu. Okay, application submitted successfully, please wait. Okay, kwa hiyo mpaka hapo tayari. Tuangalie history kama itakuwepo. Okay, recharge amna withdraw, ndo kama jinsi unavyoona. Withdraw 10,000, waiting. Kwa tuisubiri mpaka muda ufike. Registration commission, hiyo registration commission. Kwa tayari wamejiunga watu kadhaa, ndo kama jinsi unavyoona nime withdraw hiyo, lakini bado withdraw haijawa success. Withdraw ikiwa success utakuwa unaiona hapa, baada ya lisaa 1.5 itakuwa success. Kwa mpaka hapo nadhani nitakuwa nimemaliza kutoa maelezo ya platform hii mpya. Kwa tunachotakiwa sasa ni kuweza kujiunga mapema kabla platform ikiwa mbichi kabisa. Link ipo kwenye description ya video hii, usikose. Karibu na asante. Pia usahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu. Karibu.